dogo, nimesafiri na haka kadogo kwa sababu tu ya ubebaji. Begi langu sio kubwa, lakini katiba huwa iko kubwa, ndogo, ya size ya kati, lakini katiba ya nchi ndio hiyo hiyo. Ndio maana ingawa vitabu huwa mnaruhusiwa kusema nimesoma kitabu fulani ukurasa wa 22. Katiba tunakuzuia usitaje ukurasa. Ndugu zangu humu ndani, tunakuzuia katiba usitaje nini? Sema ulisoma ibara ya ngapi. Kwa sababu ukurasa ulichokisoma kwenye katiba hii ndogo ndogo kinaweza kikawa kiko ukurasa wa 22. Lakini kuna mwingine humu ndani kasoma na yeye katiba, hilo jambo lililosoma wewe liko ukurasa wa 19. Tofauti yenu mmesoma nini? Nakala za katiba zilizo tofauti. Kuna mmoja kasoma nakala ya katiba, nakala ndogo, mwingine amesoma nakala kubwa. Ukisoma kubwa, si imebeba maandishi mengi ukurasa mmoja? Kwa hiyo wewe unaweza kuwa umesoma ukurasa wa 15, jambo hilo mwenzako amesoma ukurasa wa 31. Ndio maana tunaposoma katiba tunaeleza ibara. Mkiona naongea ibara, ibara, mjue na maanisha kinachofanana na vifungu. Kwenye sheria hizo ninazosema ibara vitakuwa ndio, kwenye sheria ndio vifungu. Kwenye katiba tunazitaja kama ibara. Sasa kwanza, katiba ni nini? Katiba ndio mwongozo wa maisha ya binadamu. Kila binadamu kokote waliko, simba hawana mwongozo, nyati hawana mwongozo, binadamu wana mwongozo. Tutaishi vipi? Je, nikiwa na kipande cha ardhi aliniachia babu, kipande hicho utaratibu nikitaka kumwachia mjukuu wangu, utaratibu unatakiwa uweje? Je, hiki kipande siku serikali ikitaka ichukue ili ijenge zahanati au kituo cha afya, utaratibu utakuwaje? Katiba wengine huwa mnaiita ndio sheria mama. Wale ambao mko vioni, walimu wenu hawajawadanganya. Wakisema katiba ni sheria mama ni sahihi, ila mkirudi darasani kawaambieni, kuna mwalimu mwenzenu anaitwa Mwalimu Kibamba, amesema kuita katiba ni sheria mama jibu lake ni kweli kwa 20% peke yake. Jibu hilo ni kweli kwa 20% ngapi? Kwa sababu kuna ukweli umefichwa. Katiba sio sheria peke yake. Kweli ni sheria mama, lakini pia ni maisha mama, ni uchumi mama, ni utawala mama. Kwa hiyo katiba ni zaidi ya sheria. Ni zaidi ya sheria. Na kwa nchi yetu hii ya Tanzania, katiba hii hapa nilionayo ni katiba ya 5. Ni katiba ya 5. Katiba ya kwanza tuliletewa, ilitungwa katika bunge la Uingereza. Si kama mnanisikia vizuri? Na nikisema hivyo ninamaanisha hivyo. Katiba ya kwanza, nimesema hii ni ya 5. Katiba ya kwanza ilitungwa kwenye bunge la Uingereza, ikasafirishwa, ikaletwa hapa Tanganyika, wakati huo ni Tanganyika, ili tukabidhiwe tuanze nayo. Nafikiri haya ndiyo maneno sahihi. Tuanze nayo kwa matumaini kwamba wakoloni wasingeweza kutuacha hapa, hatuna muongozo. Nimewambia katiba ni muongozo wa maisha, sio? Sasa wangetuacha vipi? Hatuna muongozo. Kwa hiyo walituachia muongozo wa katiba ya kwanza ambayo iliitwa Katiba ya Uhuru ya mwaka 61. Baadaye hatukuandika katiba mpya, lakini tukarekebisha kidogo. Ikazaliwa katiba ya jamhuri ya mwaka 62. Katiba ya uhuru ilidumu mwaka mmoja tu. Mwaka 62 tukapata katiba ya jamhuri. Baada ya miaka miwili, mwaka 64, kukawa na uhitaji wa Tanganyika na Zanzibar kuungana iwe nchi moja. Ikazaliwa katiba ya tatu, inaitwa katiba ya muungano. Baadaye kidogo, mwaka uliofuatia tu, kukawa kuna mshike. Afrika yote kulikuwa kuna machafuko. Kuna nchi zilikuwa zinapindua viongozi wao. Kwame Nkrumah aliuawa Ghana. Hapa Kongo kulikuwa na vurugu chungu mbovu. Waziri mkuu wa Kongo aliuliwa, alitumbukizwa kwenye pipa la asidi. Pipa la tindikali. Sijui kama mnaijua tindikali, ndugu zangu. Ukitumbukizwa kwenye pipa la tindikali, hata mfupa hautaonekana. Kenya kulikuwa na vurugu. Hapa pote wanaotuzunguka walikuwa kwenye vurugu. Tanganyika haikuhifadhiwa. Tanzania napo hapakuwa kisiwa. Palikuwa na machafuko hapa ya hapa na pale. Radio mbao zinasema Mwalimu Nyerere mwenyewe, siku moja mwaka 64 kulipotokea machafuko kambi ya Tabora na kambi ya Kolito, ambayo iko pale siku hizi mnaita kambi ya Lugalo, Dar es Salaam. Mwalimu aliokolewa, akakimbizwa, akajikuta yuko Kigamboni. Nimesema radio mbao. Radio mbao ni tofauti na hizi mnazosikiliza. Kwa sababu hiyo, kukahitajika katiba nyingine inayomlinda rais wa Tanzania, ili asije akauliwa kama Nkrumah, asitumbukizwe kwenye pipa la tindikali kama Kongo, waziri mkuu wa Kongo, na asije akatikiswa akapinduliwa. Katiba ya mwaka 65, katiba ya 4, kwa bahati mbaya iliondoa hata mambo mazuri ambayo Waingereza walipoitunga katiba ya kwanza wakatuletea, walikuwa wameyaweka yale mambo. Mifano miwili tu. Kwa mfano, katiba ya kwanza waliotuletea Waingereza ilikuwa inasema mwananchi wa Tanzania anaweza kuomba kuchaguliwa kwenye nafasi yoyote, hata kama hana chama cha siasa. Mgombea huru, mgombea binafsi. Lakini hilo ni la pili. La kwanza, katiba ya Waingereza ya kwanza ilituachia hapa mfumo wa vyama vingi vya siasa. Tulikuwa na vyama vingi tu, 5. Tulikuwa na chama kingine kinaitwa ANC. Siku hizi ANC, kwa nyie mlioko vyuoni mmesoma, ni chama kiko wapi? Afrika ya Kusini kilikuwa hapa. Kulikuwa na chama kingine kilichojimega kutoka kwenye chama cha ANC, kilikuwa kinaitwa UTP, United Tanganyika Party. Vilikuwa vyama vingi. Hayo yote na mengine ambayo ningeweza kuambia, tungekuwa na muda, yalifutwa rasmi na katiba, mabadiliko ya katiba ya mwaka 65. Kwa hiyo katiba ya mwaka 65, mabadiliko ya 4, yalikuwa kwa bahati mbaya nimesema muktadha, yalitokana na kwamba marais walikuwa wanapinduliwa na kuuawa na kutumbukizwa kwenye tindikali. Kwa hivyo mabadiliko hayo yalilenga kumlinda nani? Rais, na kumuongezea madaraka. Baadaye, baada ya miaka 12, kulizaliwa katiba hii niliyoishika hapa, katiba ya 5. Katiba ya 5 ilizaliwa kwa kutumia tume ya katiba, tume yenye watu 20, 10 walitoka Zanzibar, 10 walitoka bara. Mwaka 77. Katibu wake wa tume hii aliitwa Mzee Pius Msekwa, mpaka leo yupo. Mwenyekiti wake aliitwa Shefabit Kombo. Shefabit Kombo. Sasa tangu mwaka 77 katiba hii imeshafanywa marekebisho kidogo mara 14. Mwaka 79 ilifanywa mara 1, mwaka 80 ilirekebishwa mara 2, Mwaka 82 ilirekebishwa mara mbili, mwaka 84 ilirekebishwa mara 14, mara ya mwisho ilirekebishwa katiba hii ni mwaka 2005. Lakini kwa yote hayo niliyoyazungumza, kuna jambo la msingi mnatakuwa mlisikie. Mmewasikia wananchi wa Tanzania waliposhiriki kuandika katiba tangu nimeanza. Mmeshawasikia wananchi walishiriki? Ndugu zangu, nimesema wananchi wa Katavi walishiriki tarehe ngapi katika hizo katiba zote nilizotaja? Nimesema hamna moja. Hiyo ya kwanza wakoloni wameleta. Marekebisho ya pili hamkuhusika. Marekebisho ya tatu hamkuhusika. Katiba ya 4 hamjahusika. Katiba ya 5 mwaka 77 nimewaambia vigogo tu, Mzee Pius Msekwa na Shefabit Kombo na wajumbe wao 18. Kwa hiyo jambo la msingi ambalo lipo kwa katiba hii tulionayo tangu ya kwanza mpaka leo ni kwamba ushiriki wa wananchi ulikuwa duni. Kama nikizungumza kidiplomasia, ningekuwa nazungumza sasa kimtaani, ningesema ushiriki wa wananchi haukuwepo. Lakini mwaka 2010 usiku, wakati wa mkesha wa kuamkia mwaka mpya 2011, Rais Kikwete aliwasikia wananchi mkisema haya ninayoyasema, kwamba wananchi hatujawahi kushiriki kuandika katiba yetu. Hatujawahi kushiriki, hatujawahi kushiriki, hatujawahi kushiriki. Tunatamani tushiriki. Akasema sasa nimekubali wananchi muweze kushiriki kwenye kuandika katiba yenu. Tarehe 1 Januari 2011 mchakato wa kuandika katiba mpya ukaanza. Sasa ukiangalia kwenye mada niliyopewa mimi, sijui kama ratiba mnazo, utaona nimepewa kuzungumzia mkwamo wa mchakato wa katiba na tunaweza kufanya nini. Nini wajibu wa raia kukwamua mkwamo huo? Tulienda na mchakato ule vizuri, na mimi nikisema vizuri namaanisha vizuri. Tulihamasishana jamani, wananchi mlijitokeza. Hakuna wakati tangu nchi hii imezaliwa wananchi walijitokeza kama wakati huu wa mwaka 2011 mpaka mwaka 2014. Ikazaliwa rasimu inayotokana na maoni yenu mlioyatoa kwa mtu anaitwa Jaji Joseph Sinde Warioba, waziri mkuu wa zamani. Bahati nzuri nikisema waziri mkuu mnanielewa kidogo, kwa sababu hapa Katavi tuna bahati ya kwamba tunaye waziri mkuu mstaafu. Kwa hiyo mchakato wa kusanya maoni ulienda vizuri. Tume ya Warioba ilikuwa iliteuliwa, ikafanya kazi nzuri, ilifika mpaka Katavi, mpaka hapa Mpanda walikuja. Nimeoneshwa baadhi ya maeneo waliofanyia mikutano tume ya Warioba. Yale maoni waliyaweka kwenye rasimu, waliyaandika. Sasa kuandika katiba wananchi wengi mmekuwa mkisita. Sisi wananchi tutashiriki kuandika katiba, kwa sababu nyinyi mawazo yenu kuandika katiba ni kwamba unachukua kalamu na karatasi unaanza kuandika katiba. Katiba haiandikwi hivyo. Katiba inaandikwa na mamlaka mbalimbali. Mamlaka kuu kwenye uandishi wa katiba ni mamlaka ya wananchi. Ninyi hapa sio? Kazi yenu kwenye kuandika katiba ni kujitokeza, kutoa madukuduku yenu, kusema kwa mfano hapa Katavi tungetamani kila mtu hapa awe na kiwanja. Ndio kazi yako, kusema tu. Kazi yako ni kusema hapa Mpanda tukipanda mahindi yanaliwa na wadudu, dawa tukipewa zinauzwa gharama, tukishanunua tukipuliza wadudu hawafi. Kuna wadudu wanaitwa kantangaze. Mliwahi kumsikia mdudu anaitwa kantangaze? Nyanya, panda nyanya sasa, panda mahindi, panda maharage, Kazi yako wewe ni kutoa dukuduku yako peke yake. Sasa wananchi mkinyongonyea mkasema ninyi hamtaweza kuandika katiba, wewe huwezi kutoa dukuduku yako. Wananchi dukuduku mnaweza kutoa? Mnaweza hamwezi? Mko kimya. Mnaweza hamwezi? Kwa sababu dukuduku haiko mbali sana na umbea. Umbea, kuna mtu anashindwa kufanya umbea hapa? Kwa hivyo hiyo ndio maana ya kuandika katiba. Na kwa hivyo kama ulimpatia maoni yako Jaji Warioba au wawakilishi wa Mzee Warioba, maana yake ulishatoa maoni na maana yake ulishiriki kuandika katiba. Sasa ni kwa bahati mbaya, kwa sababu ambazo sitazisema kutokana na muda, mchakato ule wa katiba ulikwama. Rasimu iliyoandaliwa na tume ilipelekwa bunge maalum la katiba. Bunge maalum la katiba likazalisha nakala inaitwa katiba inayopendekezwa. Zote mimi nazo. Lakini viongozi wetu wakatofautiana, wabunge na wengine wakatofautiana, wale wajumbe hasa wa bunge maalum la katiba wakashindwa kumaliza kwa pamoja. Kwa kuwa walishindwa kumaliza kwa pamoja, ingawa kazi hiyo ilikamilika mwaka 2014, katiba hiyo inayopendekezwa iliyozaliwa kuna watu wanaikubali, kuna watu hawaikubali. Kwa bahati mbaya walio wengi hawaikubali kwa sababu mbili tu. Moja, mchakato wake ulikamilika watu wengine wakiwa wametoka. Kwa hiyo sababu ya kwanza ni mchakato. Sababu ya pili ni maudhui. Yale maoni mliompa Mzee Warioba, tume ya mabadiliko ya katiba, yalienda yakanyofolewa nyofolewa na hicho chombo kinaitwa bunge maalum la katiba. Mfano mzuri walilonyofolewa, manake ukitoa hoja lazima utoe mfano. Mfano mzuri wa jambo lilinyofolewa, kuanzia ibara ya kwanza mpaka ya mwisho kulikuwa kumewekwa mfumo ambapo rais akitaka kumteua mtu kuingia kwenye nafasi yoyote, kuwa mkuu wa mkoa, kuwa mkuu wa wilaya, kuwa das, kuwa ras, kuwa... Mnajua rais anateua watu wengi. Sasa ilikuwa imeonekana kwamba mamlaka hayo ya rais kuna wakati mwingine watu wengine huku chini wanayatumia vibaya. Kwa hiyo ilionekana kwamba kabla rais hajateua mtu yeyote kufanyike utaratibu wa aina mbili. Kwanza, kuwe na mashindano. Muwe mnashindania hiyo nafasi. Inatangazwa, mnaiomba, mnashindana, mnasailiwa. Wale watakao kuwa wamepata maksi nzuri ndio majina mawili yanapelekwa kwa rais ili akateue huyu mmoja. Na hata mheshimiwa rais akishateua bado ilikuwa sio mwisho. Aliyeteuliwa yule na mheshimiwa rais anapelekwa bungeni jina lake. Wabunge wakalijadili lile jina. Waseme kama huyo mtu kateuliwa anatokea Mpanda, waseme bwana mtawa Simba kule Mpanda, huyu bwana aliwahi kufanya uhalifu, huyu aliwahi kutuibia hela zetu. Sasa hayo yote hayo wabunge waliyaondoa na mengine mengi tu. Kwa hiyo katiba inayopendekezwa ambayo ndio zao la mwisho la hiyo ambayo ingekuwa katiba mpya ina matatizo mawili, la kimchakato na la kimaudhui. Kutokana na hilo mchakato ukakwama mwaka 2014. Hivi ninavyozungumza hapa tarehe hii ya leo ni miaka 10 kamili mchakato ulikwama tarehe 27 mwezi wa 10 mwaka 2014. Yaani sijui kwa nini imepangwa tarehe hii tukutane. Siku mchakato ulipokwama, mwenyekiti, ndipo leo tunakutana miaka 10 nyuma. Kwa hivyo kuna watu wengi wameshaanza kusahau hata huo mchakato. Vijana mlioko hapa, hebu chukulia umri ulionao leo, ondoa miaka 10. Si ulikuwa kijana mdogo zaidi, sio? Unaweza kuwa ulikuwa unacheza rede. Kutokana na hayo, napendekeza mambo matatu yafanyike na nitanyamaza kwa sasa. La kwanza, kunahitajika elimu ya kuwakumbusha Watanzania mchakato wa katiba mpya uliishia wapi na unaweza ukaamkaje? La kwanza hilo. Na wapongeza sana Jukwaa la Katiba na Foundation na Umoja wa Ulaya na wengine wote walio nyuma ya mchakato kama huu, kwa sababu hii kazi inayofanyika ndio ya kuwakumbusha pengine niliyozungumza hapa. Wengine mnasema hivi ni kweli? Mmesahau sahau. Kazi ya pili ninayopendekeza, kunatakiwa tupiganie, tuamshe ili serikali ione haja ya kupeleka mchakato bungeni wa kuhuisha. Nikisema kuhuisha, si tunaelewana? Kuhuisha si ni kama kurekebisha hivi? Kuamsha, kuhuisha mchakato wa katiba. Maana mchakato wa katiba haujakamilika, unatakiwa ukamilike. Kwa hiyo inatakiwa sheria inayoongoza mchakato wa katiba, ambayo kwa sasa imeshapita, tarehe zote zimeshapita, zimeisha, inatakiwa ikahuishwe tarehe zile zote bungeni, ili tuwe tunazungumza mambo sasa ya siku zijazo. Sasa hivi zilishapita zote. Jambo la tatu, tuliishia kwenye katiba rasimu ya Warioba pamoja na ile katiba inayopendekezwa iliyotokana na bunge maalum la katiba. Sasa tunaanzia wapi? Tuanzie wapi sasa kwa leo? Ndio mimi napendekeza tutafute timu ya wananchi tunaowaamini. Wananchi wanaweza wakawa 15, wanaweza wakawa 20. Tuwape kazi ya kukaa na hizo rasimu mbili. Rasimu iliyotokana na maoni ya nyewe wananchi inaitwa rasimu ya katiba. Wakae nayo kwa muda wa siku zisizozidi 90, miezi mitatu. Pamoja na ile iliyotokana na bunge maalum la katiba, pamoja na katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyopo sasa, hii hapa katiba ya 5. Pamoja na maoni, vijana mmezaliwa wengi toka mwaka 2014. Labda kuna vijana mna mawazo mapya, hatutawazuia hiyo timu kuweza kuwahoji, kuchukua maoni mapya. Halafu watengeneze rasimu mpya. Itengenezwe rasimu mpya. Rasimu hiyo ikishatengenezwa isiende kwenye bunge lolote maalumu wala chombo chochote cha kiserikali, iende moja kwa moja kwenye kura ya maamuzi ya wananchi, ambayo tayari ilishakuwemo kwenye sheria hata kabla mchakato haujafa, lakini hatua hiyo hatukuifikia. Kwa hiyo napendekeza kwamba rasimu hiyo itakayokuwa imekamilishwa iende moja kwa moja kwenye mchakato wa wananchi kuipigia kura ya ndio au hapana. Ikiwa imeshinda, tutakuwa tumepata katiba mpya. Ikiwa imeshindwa, tutakuwa tumekosa katiba mpya, itabidi mchakato uanze kuangaliwa upya. Na kwa kuwatia matumaini, yale maoni mliompa mzee Warioba yakaingia kwenye rasimu ya katiba. Aliyachukua kama mlivyomweleza. Mle ndani ya katiba, hiyo rasimu ya katiba, kwa mara ya kwanza kuna haki za wanawake, kuna haki za watu wenye ulemavu, zimeorodheshwa mle. Watu wenye ulemavu wana haki gani? Kuna haki za vijana, kuna haki za makundi mbalimbali. Kutokana na hayo, napendekeza kwamba mchakato huu usiendelee tena kudoda kama sasa. Ukiniuliza mchakato huu unaweza kufanyika sasa hivi mwaka huu, jibu langu litakuwa hapana. Ukiniuliza mchakato huu unaweza kufanyika mwakani, jibu langu litakuwa ni hapana. Kwa nini? Kwa uzoefu wangu wa michakato kama hii. Michakato kama hii ikikutana na mchakato wa uchaguzi, huwa mchakato wa katiba ni lazima usimame, upishe mchakato wa uchaguzi. Hivi sasa ninavyozungumza, tuko katikati ya michakato ya uchaguzi. Tunafanya uchaguzi wa serikali za mitaa mwezi ujao, tarehe kama ya leo. Na penyewe unaona, mwezi mmoja kamili kutoka leo tutakuwa tunachagua viongozi wa serikali ya mtaa. Na mumeona patashika nguo kuchanika, uchaguzi wa serikali za mitaa. Kwa hiyo huu sio muda mzuri wa kuweza kusema tutakamilisha mchakato huo. Baada ya hapo tayari joto limeshapanda la uchaguzi mkuu. Kwa hiyo napenda kutoa hoja ya mwisho wakati nikamilisha. Mchakato wa katiba mpya uandikiwe ramani yake, ratiba yake uandikiwe sasa hivi ili tujue hatua gani itafanyika lini, lakini mchakato wenyewe uje ukamilike baada ya uchaguzi mkuu wa mwakani 2025. Na maanisha Januari 2026 mchakato ule uweze kurejewa na tuukamilishe, tupate katiba mpya, katiba ya wananchi. Baada ya kusema hayo, niseme kwamba ninyi ndio mnategemewa katika kuchagiza na kuudai huo mchakato. Mkisubiri viongozi ndio wawadaie, viongozi hawatadai. Viongozi hawatafanya nini? Hawatadai. Wananchi, kama mwananchi umetulia hivi, unafikiri wewe huna nguvu yoyote, naomba kuanzia leo pata neno hili, pata upako kwamba mwananchi ndio una nguvu kuliko mtu mwingine yeyote. Ukidai mchakato urejee, na mchakato utarejea. Baada ya kusema hayo, nawashukuru sana, asanteni sana kwa sasa. Makofi tafadhali, tena makofi tafadhali. Tumpashie, tupashe kidogo.